Leo ni siku ya Jumatano, karibu kwenye preview. Happy birthday kwa watu walizaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 14 mwezi wa 6 2023. Leo ni siku ya World Blood Donor Day, siku ya wachangia damu duniani, kauli mbiu ikiwa ni toa damu, toa plasma, shiriki maisha, shiriki mara kwa mara. Tunapaswa kuokoa maisha ya wenzetu kupitia kuchangia damu. Mwaka 1928 huko Rosario, Santa Fe Province, Argentina, amezaliwa mwanasiasa na mwanamapinduzi Ernesto Che Guevara, almaarufu kama Che Guevara. Alishawahi kuwa rais wa benki ya taifa la Cuba mwaka 1959 hadi mwaka 1961, waziri wa viwanda wa Cuba mwaka 1961 hadi mwaka 1965, na alifariki mwaka 1967. Mwaka 1946 amezaliwa Donald John Trump, mwanasiasa na rais wa 45 wa Marekani. Amekaa madarakani mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Mwaka 1955 amezaliwa Kironi Anupam Kheri, ni mwigizaji mkongwe na mwanasiasa kutoka India. Amepokea tuzo 8, miongoni mwa movie zake ni Kabi Alvida na Kehena ya mwaka 2007, Fana ya mwaka 2006, Vrizara ya mwaka 2005, Menhona ya mwaka 2004 na nyingine nyingi. Mwaka 1978 huko Atlanta, Georgia, amezaliwa producer, mwanamuziki, mtuzi wa nyimbo Terrius Young Girl, guest Lydia Mont aka The Dream. Amepokea tuzo 10, miongoni mwa ngoma zake ni Love King, Make Up Bang na nyingine nyingi. Amefanya kazi ya kuproduce ngoma za wasanii mbalimbali kama Ciara, Rihanna, Beyonce, Mariah Carey, Jay-Z, Kanye West na nyingine nyingi. Mwaka 1994 timu ya hockey ya New York Rangers walishinda kombe la Stanley, na ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Rangers kushinda kombe hilo ndani ya miaka 54. Stanley Cup Playoff ni mashindano ya michujo ya ligi ya hockey NHL, National Hockey League, na atakayeshinda katika mashindano hayo anapokea kombe. Dondosha komenti yako hapo chini, utuambie ni celebrity gani unatamani kujua siku na tarehe aliozaliwa. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Nyikatae, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha 23 on Instagram, Zasha 23, TikTok Zasha_23.